Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu wazuri. Ninaitwa Sara Magesa, nimeokoka, ninampenda Yesu na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Niko hapa kwa kitu kimoja tu, napenda kuwashukuru sana watu wote ambao mnanifuatilia, ambao mnaona kazi yangu ni nzuri kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ambao mnatoa muda wenu, mnatoa sadaka zenu. Mimi ninaita ni sadaka kwa sababu ukichukua pesa yako ukaenda ukanunua vocha, ukajiunga, ukapata bando, ukaingia kwenye YouTube yangu na ukanitazama, hakika najua ni sadaka yako umetoa kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo moyo wangu wa unyenyekevu ninawashukuru sana, ninawapenda na ninawaombea. Shauku yangu na maombi yangu kwa Mungu, Mungu awakumbuke, awape haja ya mioyo yenu, kwa sababu mmesimama kwenye utumishi pamoja na mimi. Ninaona support yenu kubwa sana, yani kwa hicho unachokifanya ni utumishi tosha katika huduma yangu. Nimekuja kuitambulisha kazi yangu mpya. Matendo yako Mungu yananifanya nishangae. Ambayo ni kazi nzuri sana, ni kazi ambayo ina mafuta ya Mungu sana, ni kazi ambayo Mungu amenipa kwa aina ya tofauti, yani sijui kama ninaweza nikasemaje ili uweze kunielewa, lakini ninaamini kupitia hii kazi ambayo ninaitambulisha kwako leo, ni kazi nzuri ambayo ndani yake kuna vitu vingi sana vitakuhudumia, utakutana na Mungu huko. Kwa kweli nataka niseme kitu kimoja kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu na nina uhakika kuna vitu Mungu ananipa kwa ajili ya watu. Katika nyimbo kuna wimbo unasema kumbe uko hivi baba. Kumbe uko hivi baba. Uko hivi baba. Uko hivi Yesu. Uko hivi Yesu. Uko hivi baba. Uko papa. Uko hivi Yesu. Unatisha Yesu. Uko hivi baba. Wewe ni wa ajabu. Uko hivi Yesu. Mataifa yanakushangaa. Uko hivi baba. Uko hivi baba. Uko hivi Yesu. Na nimewachia. Uko tayari na niko kwenye maandalizi ya kufanya video na uhakika ule wimbo sipi niuelezeje, lakini kuna kitu kikubwa sana Mungu amefanya. Kipindi cha corona watu wengi ilifika mahali akili zao zikafika mwisho kabisa, yani hakuna mtu aliona mbele kuna nafasi nyingine ambayo Mungu aweza kufanya, lakini pale ndipo Mungu aliponipa ujumbe nikasema kumbe uko hivi baba, kwamba kama mataifa walifika mahali wakaona hawawezi, yani mataifa bado wanamshangaa Mungu kumbe yuko hivi, dunia bado inamshangaa Mungu kumbe yuko hivi, ambacho kwa mwanadamu kilikuwa hakiwezekani kwa Mungu kikawezekana, kumbe uko hivi. Ni wimbo ambao uko na message ya Mungu na Mungu alinipa wakati niko kwenye maombi mazito. Ilikuwa ni usiku wa manane, niliamka kuongea na Mungu wangu kama kawaida yangu, lakini hapo ndipo Mungu aliponipa huu ujumbe kwamba kumbe uko hivi baba. Nikabaki ninamshangaa sana, matendo ya Mungu ni ya ajabu, yani sina jinsi ya kumfananisha Mungu. Nikasema kumbe uko hivi baba. Kwa hiyo kupitia hii nyimbo itakuhudumia, itakuinua, itakupeleka viwango vingine, kwa sababu Mungu wetu ni mpya kila kulichopo leo. EP yangu ninayotegemea kuitambulisha tarehe 27 mwezi wa 9. Ninakuomba wewe ndugu yangu, ninakuheshimu, najua unanipenda na kupenda. Ninakukaribisha sana siku hiyo, usikose. Tutakuwa tuko Segerea pale mwisho. Ukumbi unaitwa Lukolo. Nategemea kukuona ukija kunisapoti. Nategemea kukuona ukija ukifanya nisonge mbele. Lakini pia siku hiyo na uhakika ukija hautarudi kama ulivyokuja. Kuna kitu Mungu atakwenda kufanya. Mimi kwangu ni historia mpya sana ambayo ninamshangaa Mungu na ninamshangilia. Na kila nikilala nikiamka, yani ninaona yani Mungu ananifanyia vitu ambavyo kwa akili ya kibinadamu kiukweli siwezi kusimulia. Sababu nimeimba muda mrefu, nimeanza muda kuimba
nimeimba kanisani, nimeimba kwaya. Lakini mimi kama mimi nilikuwa naimba tu, lakini nilikuwa sijawa rasmi kutambulisha kazi zangu kwa watu. Yaani nilikuwa tu naimba. Unaweza ukafika mahali ukamuuliza mtu unamfahamu Sara, akakwambia simfahamu. Lakini sasa nimeamua kutokeza ili nifanye kazi ya Mungu kwa usahihi sana. Na wewe ndugu yangu ndiye utakaye nifanye nifike mahali ambapo Mungu amekusudia kufika. Kwa hiyo kuwa kwangu hapa ni kukualika. Huu ni mwaliko kukualika wewe. Na najua nina watu wengi wananifuatilia, wengine wako nchi za nje, wengine wako kila mahali, lakini nataka nitoe huu mwaliko. Hata wewe ambaye uko nje, uko Kenya, uko Uganda, uko Burundi, kama unaweza kupata nafasi ya kuja kunisupport, na kuomba njoo unisupport, kwa sababu Biblia inasema tutakwendaje tusipopelekwa? Kazi ya Mungu lazima umpeleke mtu afike mahali kusudi la Mungu liweze kudhihirika na kufanya kazi kwenye mioyo ya watu. Kwa hiyo ninakukaribisha sana siku hiyo ufike, uje uone kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kuna vitu nimevibeba vya Yesu ambavyo vitanifanya niwe tofauti na nilivyokuwa leo. Manake ninaamini Yesu ni tofauti na kitu chochote. Na kama mimi nimembeba kwa jinsi alivyo, na uhakika miaka miwili mbele sitokuwa kama nilivyokuwa leo, kwa sababu ninakuwa kila kuitwapo leo. Na ninachoamini Mungu ananifundisha vitu. Najua sisi tuko kama watoto. Yaani nilivyokuwa leo sivyo nitakavyokuwa kesho, kwa sababu kila kuitwapo leo Mungu ananifundisha. Kila kuitwapo leo Mungu ananifunulia vitu vipya. Kila kuitwapo leo Mungu ananifundisha nifanye nini kwa ajili ya watu. Kwa hiyo nilivyokuwa leo, kwa miaka miwili ijayo mbele sitokuwa hivi, nitakuwa ni mtu tofauti sana. Watu watarajie vitu vikubwa sana. Watu watarajie vitu vikubwa. Na kitu kimoja tu nachotaka kusema, labda niwaambie watu hivi. Nachoamini Mungu siku zote hazoeleki. Tumezoea zinduzi nyingi sana. Watu wanakwenda kwenye zinduzi, utasikia huyu mtu anazindua, ni sawa. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ameniinulia watu ambao wameibeba huduma yangu mpaka hapa ilipofikia, kwa maombi, kwa ushauri, lakini pia kwa kufanya kazi nzuri. Nataka nimshukuru producer wangu Ayubu, amefanya kazi nzuri sana, ambayo kiukweli ni kazi ambayo imekuwa nipendwa sana kwenye masikio ya watu. Na nisipomwambia asante nitakuwa sijamtendea haki. Mungu wa mbinguni ambariki, kwa sababu Mungu alinitumia kufanya vitu vizuri. Mimi nilienda mimi kama mwimbaji, lakini pia yeye alifanya vitu vizuri mpaka kazi yangu ikafika. Lakini pia nipa management nzuri sana kwa kweli sana. Na niko na management ambao wako wamesimama na mimi, wanafanya kazi yangu vizuri, na kila ninachokipanga, nimesema niko naandaa EP yangu. Lakini management amesimama kwa ajili ya kufanikisha hilo jambo. Kwa hiyo nina uhakika litafanikiwa kwa ukubwa sana, kwa sababu kuna Mungu ameweka maono ndani ya meneja wangu, na anatamani kuona ninafanya vizuri. Na kiukweli sijui nisemeje, lakini namshukuru Mungu pia kwa ajili yake. Nawashukuru watumishi wa Mungu. Nimekutana na watumishi wa Mungu wengi mbalimbali, wamenishauri, wameniombea, wamenipa maneno ya matumaini ya kusonga mbele. Maana mtu asikwambie huduma ni ngumu sana rafiki yangu, lakini nilipata watu walionitia moyo, nilipata watu walioniambia songa mbele. Kwa hiyo kwa maneno yao watumishi wa Mungu, Mungu awabariki. Lakini pia namshangaa sana Mungu ameninulia, kama nilivyosema, watu nchi mbalimbali. Yaani nimekutana na watu wengi, wengine wako Marekani, wengine wako London, wengine wako South Africa, wengine wako Kenya. Ni watu ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye huduma yangu. Yaani ninachotaka kumshangaa Mungu kwamba mtu anaangalia kazi kwenye YouTube alafu anaguswa, yuko mbali na anasupport kazi. Ni kitu ambacho kiukweli ninamwambia Mungu wangu asante. Maana sio kwamba mimi ninaweza sana, sio kwamba mimi ninajua sana kuimba, sio kwamba mimi ni mtu ambaye ni wa thamani sana, lakini hapana. Ni Mungu tu ameamua kunisupport, na
Mungu ndio support wangu mkubwa na Mungu amewainua nyinyi ili mnisupport. Kwa hiyo nawapenda. Maombi yangu kwa Mungu, mimi ninajua nilikotoka na najua jinsi huduma ilivyokuwa na changamoto kubwa. Wako watu ambao wanatamani kufanya huduma kama ya kwangu, wako na changamoto nyingi, wako na vitu vingi vinawafanya wasisonge mbele. Maombi yangu kwa Mungu, natamani Mungu aniinue juu sana ili niweze kuwabeba hawa watu, kwa sababu najua kuna vitu Mungu amewekeza ndani yao, lakini ni jinsi gani hawawezi kutoboa, hawawezi kufanya kitu chochote kwa sababu yamkini ya ugumu wa maisha, yamkini hawajui waanzie wapi. Kwa hiyo mimi, Mungu anisaidie, tawabeba, tawainua, na kwa uweza wa Mungu naweza kufanya pale ambapo Mungu amenisaidia kufanya. Lakini pia haya maneno wamesema watu wengi sana, naomba na mimi niseme, mimi ni Sara. Hata kama kuna watu wengine wamesema, lakini mimi ninasema kwa mimi kama mimi, kwa sababu Mungu ameweka hicho kitu ndani yangu. Ninamuomba Mungu anisaidie sana na kunifungulia milango. Mzigo wangu ni watoto yatima na watu wasiojiweza. Ninasema hivyo kwa sababu gani? Kuna mazingira magumu sana watu wanaishi, watu walioachwa na wazazi, watu ambao hawajiwezi, wazee. Yani sijui hata nisemeje, lakini huo ni mzigo wangu mkubwa, kwamba Mungu akinipanulia mipaka, Mungu akinifungulia milango, hata naweza nikajenga kituo, nikawaweka hao watu nilioyasema. Ni maombi yangu kwa Mungu, na ninachojua Mungu atafanya, kwa sababu Mungu anautazama moyo wa mtu, Mungu anatazama maono ya mtu, Mungu anatazama nia ya mtu, Mungu anatazama shauku ya mtu. Lakini siwezi kufanya peke yangu bila wewe. Maana Biblia imesema ibada nzuri na njema inayompendeza Mungu na kumgusa ni kuwajali yatima na wajane. Kwa hiyo natamani kufanya hicho kitu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Peke yangu siwezi. Na kuhitaji rafiki yangu, na kuhitaji ndugu yangu, na kuhitaji mpendwa wangu. Endelea kunishikilia kwa sapoti yako ili niweze kufikia malengo ambayo Mungu amewekeza ndani yangu. Kazi zangu nyingi tu. Lakini usisahau siku ya tarehe 27 mwezi wa 9 pale Segelea mwisho kwenye ukumbi wa Lukolo Hall. Lakini pia nikukaribishe kwenye jinsi ya kuniona mimi, jinsi ya kuongea na mimi kwenye mawasiliano yangu. Ukienda Facebook ukiandika Sara Magesa utanipata. Instagram ukiandika Sara Magesa utanipata. Ukienda YouTube ukiandika Sara Magesa utanipata. Nikualike kwenye YouTube yangu, bado hujachelewa, nahitaji support yako sana. Nenda kwenye YouTube, andika Sara Magesa, utaona kazi zangu. Nadhani hapo utakuwa umefanya kazi ya Mungu pamoja na mimi. Lakini tu nikukaribishe siku hiyo, usisahau, mkumbushe na jirani yako, mkumbushe rafiki yako, mkumbushe kila mtu ambaye, manake unajua, ngoja nikumbie kitu kimoja ambacho nataka nikukumbushe. Sisi tuliookoka, ile ndo mitoko yetu. Yaani ukisikia Sara ana kitu chake kama hivyo, ana IP yake, siku hiyo ni siku ya mtoko. Vaa nguo yako nzuri, sikio watu tutapendeza sana. Vaa nguo yako nzuri, pendeza, toka uwe mtoko wako, manake itakuwa ni kuanzia saa 8 mpaka saa 2 usiku. Kwa hiyo ni mtoko tosha kabisa. Mchukue rafiki yako, chukua watoto, mama na familia, baba na familia, njoni siku hiyo muone kitu ambacho Mungu anakwenda kufanya, atawahudumia. Mungu atafanya vitu vikubwa sana kwenye maisha yenu. Usizoee kila kitu, nishazoea bwana, wanazinduaga hivi. Hiyo itakuwa ni kitu cha tofauti sana, na hisi hatujawahi kutokea. Hicho kitakuwa ni kitu cha kwanza kuona kwako. Karibu sana, nakupenda.